Hujambo na karibu mtazamaji katika kipindi siasa za kanda, kipindi ambacho siku zote huangazia masuala kadha ambayo yametokea katika sehemu mbalimbali duniani. Wiki ambayo rais wa zamani wa Zambia Kenneth Kaunda alifariki. Kaunda alikuwa rais wa kwanza wa Zambia kutoka mwaka 1964 alipopata uhuru hadi mwaka 1991 wakati uchaguzi ulipofanywa wakati huo, na akashindwa na Fred Chiluba kuondokea upinzani. Lakini mbali na hayo, Kaunda amekuwa mtu ambaye amesifika sana kwa masuala mengi tu, ikiwemo kupigania uhuru wa nchi za Afrika Kusini na nyingi tu ambazo zinapakana katika maeneo hayo ambayo yalikuwa ama nchi hizo zilikuwa zinataka uhuru kama vile Namibia na kwingineko. Amekumbukwa katika siku za uhai wake wa marehemu Julius Kambarage Nyerere kuwa rafiki yake wa karibu wakati huo wakipigania uhuru wa hizo nchi za kusini mwa Afrika. Wakati SADC imebuniwa, yeye ni kati ya watu ambao wanatambuliwa kuwa walikuwa na mchango mkubwa kuhusiana na hilo. Na ndio tutajadili swala hilo hivi leo, manaka alikwisha fariki, mchango wake katika siasa za Afrika miongoni mwa mambo mengine. Na leo tuna miamba kujadili swala hili. Huko Tanzania tunaye ndugu Nape Nnauye, huyu ni mbunge wa Mtama huko Tanzania maeneo ya Lindi. Hali namna gani bwana Nape Nnauye? Salama kabisa, habari ya Nairobi, na shukuru sana kwa fursa mlio nipa ya kumjadili huyu mtoto wa Afrika. Naam, asante sana. Wewe kwa kawaida wa Tanzania usema una akili kubwa, lakini sisi tunasema una akili nyingi. Ndio hivyo basi, tuelekee vile vile. Tunaye mchambuzi wa siasa na msomi ambaye amekaa Canada siku nyingi na Marekani. Mombasa anatembea tembea kidogo tu, lakini ndio kwao. Huyu ni Amin Mwidau. Hali namna gani bwana Mwidau? Hali zangu ni njema Paul. Na salamu kwa watazamaji wote katika hii siku ya Father's Day. Naam, na katika panel mheshimiwa Nape hapa. Naam, na ni siku ya kina baba vile vile, kwa hivyo lazima tutajisemea, manake kina mama huwa wanapupa sana siku zao. Kwa hivyo tuanze na Nape Nnauye. Wewe siasa za Afrika umekuwa unafuatilia kwa siku nyingi ndani ya chama cha CCM na kadhalika. Hiki kifo cha Kenneth Kaunda, rais wa kwanza wa Zambia, wewe ulikichukuliaje binafsi? Kwanza niseme nilikipokea kwa masikitiko, alafu kwa mshtuko kidogo, kwa sababu hatukupewa taarifa za ugonjwa wake. Mara nyingi unajua ikitokea unapewa taarifa za ugonjwa unaanza kufuatilia. Sasa hatukupewa taarifa za ugonjwa wake, kwa hiyo ni jambo ambalo lilinishtua kidogo. Na of course kwa kuwa umri ulikuwa umekwenda, lakini bado tukitegemea kwamba angeanza kuumwa, pengine tungetaarifiwa anaumwa, alafu tukaenda huko. Sasa mimi ambaye kwa miaka kama 20 hivi nilifanya kazi makao makuu ya Chama cha Mapinduzi, na nilikuwa nafanya kazi idara ya mambo ya nje ya chama. Kwa hiyo mahusiano ya CCM na UNIP ni katika mambo ambayo pia nilishughulika nayo. Kwa hiyo tuliwapokea vijana wengi ambao walikuwa wanatoka Zambia, na mara nyingi tulikuwa tukizungumza nao. Kwa hiyo mzee Kaunda nilimfahamu kupitia haya mazungumzo, lakini mazungumzo sasa mengine ya kihistoria ya uhusiano wa Tanzania na Zambia, uhusiano wa CCM na UNIP kwenye masuala ya biashara. Mtakumbuka hapa Tanzania tuna reli maarufu sana inaitwa Tazara, Tanzania and Zambia Railways. Ni kazi ya mikono ya wazee wawili hawa, mzee KK, mzee Kaunda, pamoja na mzee Kambarage Nyerere. Kwa hiyo kwangu mimi huyu ni mzazi, ni Mwafrika halisi, ni mzalendo, ni mzee wangu. Kwa hiyo kwa kweli kifo chake, na ukiangalia katika waliokuwa wamebaki, wale walikuwa wanaonekana viongozi maarufu katika kupigania uhuru wa bara la Afrika, uhuru wa nchi zao, lakini uhuru wa bara la Afrika na usawa wa binadamu, huyu ni katika mzee ambaye alikuwa amebaki. Kwa hiyo kuondoka kwake ni pengo kubwa kwetu sisi kama Watanzania, lakini kwa bara la Afrika na ukanda huu ambao
alitoa jasho lake, nguvu yake, akili yake katika kuhakikisha ukanda huu unakuwa huru. Naam, asante sana. Ndugu Amin, wewe unasemaje? Manake ni kati Kaunda ni kati ya wale wapiganaji uhuru wa nchi za Afrika ambao walikuwa bado wanapumua, lakini sasa aliondoka baada ya kuugua kwa muda mfupi. Unasemaje kuhusiana na kifo chake na tulivyoachwa kama bara la Afrika? Ni masikitiko kwa Afrika nzima na si kwa Zambia peke yake. Mimi namkumbuka marehemu Rais Kaunda kwa mambo manne muhimu aliyotekeleza katika maisha yake. Jambo la kwanza, alikuwa ni mmoja katika wa viongozi wa kizazi cha generation ya kina Mwalimu Nyerere walioshiriki pakubwa kuhakikisha kwamba nchi zote za Afrika zimepata uhuru, hasa zile nchi zilizo kusini mwa Afrika, akiwa katika mstari wa mbele kabisa kuhakikisha kwamba Zimbabwe, Mozambique, Angola, Namibia na South Africa ni kwamba wamesaidia katika harakati zao za kupigania uhuru. Jambo la pili ambalo namkumbuka Rais Kaunda ni ubinadamu na demokrasia. Amechangia pakubwa katika demokrasia kuhaba katika Afrika, kwa sababu baada ya kuchaguliwa aliwahi kutawala katika kwa kupitia kwa chama kimoja, lakini mfumo wa vyalavyana vilipoingia alikuwa ni mmoja katika viongozi wa Afrika aliyokubali kushindwa. Baada ya kushindwa na 80% ya kura, alitoa utawala kwa upinzani bila ya kufanya fujo, bila ya kuleta maafa katika nchi ile. Jambo lingine kubwa ambalo alichangia Rais Kaunda ni masuala ya AIDS. Wakati maradhi ya AIDS yalipolipuka katika ulimwengu, ilikuwa ni kama mwiko kwa nchi za Afrika na nchi zingine za ulimwengu kukubali kuwekwa kwa maradhi haya. Yeye alinadi wazi kifo cha mtoto wake kilichotokana na AIDS, na kutokana na hayo akawa ni mwanaharakati mkubwa katika masuala ya AIDS na kuhakikisha kwamba jambo hili limekabiliwa na serikali na liko kwenye wazi kabisa. Na kwa ufupi, kwa contribution ya ufupi aliyochangia ni vazi aliyotupatia katika Afrika. Hata kama ukiangalia hivi leo amevaa Kaunda suit hapa, yaani ni vazi maarufu ambalo kwamba limekuwa marketed katika ulimwengu mzima kupitia kwa Rais Kaunda. Na tukiangalia ndugu zetu wakina Nape nao wamevaa kitenge, lakini kawaida namjua yeye ni mmoja wa mashabiki wa Kaunda suit. Kwa hiyo ni vazi ambalo kwamba tunamkumbukia kwa uzuri na kwa wingi sana Rais Kaunda. Kwa hiyo hili ni pango kubwa, na nafikiri ni the last generation ya wale viongozi waliopigania ukombozi wa Afrika, na pia mwanzilishi wa mashirika kama vile ya SADC, ya Southern African Development Community, na yeye akiwa na Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo msikitiko kubwa kwa Afrika na Zambia. Naam, asante sana. Kati ya mambo ambayo alikuwa anapigania ni uhuru wa Afrika Kusini, na Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini alimkumbuka alivyofariki. Hebu tusikie risala za rambirambi kutoka kwa Cyril Ramaphosa, alafu tuende kwa Nape. The passing of President Kenneth Kaunda has saddened us as South Africans. We bow our heads in grief at the passing of a beloved and rightfully revered father of African independence and unity. We are also united in our sadness with the people of our region, Southern Africa, as well as our continent, to whom Kenneth Kaunda's leadership was a source of enormous inspiration and resilience. President Kenneth Kaunda was a pioneering champion of a decolonized, united, and prosperous Africa. He represented his country and our continent with distinction on global platforms. As the South African nation, we will never be able to repay
the debt of gratitude that we owe to Kenneth Kaunda. Nor will we ever forget that it was with the help of this extraordinary leader's care and solidarity that our freedom and our democracy was won. Naam, huyu ni Rais Cyril Ramaphosa kutoka Afrika Kusini akizungumzia suala hilo la Kaunda. Na nape ningetaka kujua kutoka kwako, manake Afrika Kusini ni kati ya nchi ambazo zilipokea uhuru kuchelewa sana, na Kaunda katika uhai wake siku za kwanza kabla hajaondoka alikuwa anataka sana nchi hiyo ipate uhuru, na vile vile Zimbabwe wakati huo. Unasemaje kuhusiana na hali hiyo? Kwa nini unafikiria alikuwa na msukumo sana hizo nchi jirani zipate uhuru, na alikuwa na mambo mengine muhimu kama kuboresha uchumi wa Zambia na mambo ya ndani ya nchi? Kwanza niseme Mwalimu Nyerere na Mzee Kaunda walikuwa wana share itikadi ya kuamini kwamba huwezi kuwa huru kama jirani yako hayuko huru. Hii ilikuwa ni imani kubwa sana kwao kwamba uhuru wao, uhuru wa nchi zao ulikuwa hauna maana kama nchi zingine zinazowazunguka haziko huru. Na itakumbukwa hapa kwamba katika nchi hizi mbili, kwa maana ya Tanzania na Zambia, ndiko ambako kulikuwa na makambi mengi sana ya wapigania uhuru. Hili jambo lilikuwa ni kujitoa mhanga kwa hali ya juu sana, kwamba na yeye sasa alikuwa ni karibu kabisa na makaburu ukilinganisha na sisi. Lakini akakubali kuweka makambi ya wapigania uhuru kwenye nchi yake, na utaangalia wakati akikubali hilo nchi yake ilikuwa bado maskini, na sehemu kubwa ya uchumi wa Zimbabwe ulikuwa bado unategemea hao makaburu, kwa sababu ndio walikuwa wameshika migodi, walikuwa wameshika miundombinu, wameshika biashara. Lakini bado yeye hakujali hilo, akasema ndugu zangu wako katika manyanyaso, lazima tuwakomboe. Kwa hiyo akaanza nchini kwake akapigania uhuru, lakini pamoja kupigania uhuru, kwa sababu miundombinu mingi kwa maana ya uchumi na vitu vingine vilikuwa bado vimekamatwa na watu ambao hawakuwa wazawa, akapambana kwanza nchini kwake. Lakini wakati huo akipambana kupigania uchumi wa nchi yake, na haikuwa kazi rahisi, lakini bado akatoa kile kidogo alichokuwa nacho kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zake wanaomzunguka. Kwa hiyo na utaona amepambana kwenye hilo mpaka dakika ya mwisho kabisa, mpaka akahakikisha nchi zimekombolewa. Lakini sio tu kwamba yeye alipambana kwa maana ya kuitoa Zambia kama sadaka na kuwa hosti wapigania uhuru, lakini ni Rais Kaunda ambaye aliwalishawishiana na Mwalimu, wakashawishiana na wenzake wa Uganda na nchi zingine, wakatengeneza hii ambayo leo inaitwa frontline states, nchi za ukombozi, nchi ambazo ziko mstari wa mbele wa ukombozi wa bara la Afrika. Kwa hiyo pamoja na yeye mwenyewe, lakini bado akatengeneza na kushawishi wa Afrika, nchi zingine za Kiafrika ambazo zimepata uhuru ziungane katika kuchangia kuwakomboa wenzao. Kwa hiyo yeye alikuwa ni muumini wa kuamini kwamba Afrika ni moja, na hawezi kuwa huru yeye kama wenzake hawako huru. Na katika hili iko mifano mikubwa sana, ukiacha kwamba leo sisi Tanzania na baadhi ya nchi tuko kwenye jumuiya hii ya SADC. Jumuiya ya SADC ni matunda ya kazi nzuri ya Mzee Kaunda. Lakini kwetu sisi, kama nilivyosema pale mwanzo, ukitaka kuona uumini wake wa kweli, sisi hapa tuna reli hii ya Tazara inayoanzia Tanzania inaishia Kapiposhi. Hii reli walianza kama wazo Rais Kaunda na Mwalimu Nyerere. Wakawatafuta watu wa kusaidia, kwa maana ya jumuiya za kimataifa. Mataifa mengi yalikataa, na ukisoma historia Marekani, wa Japani, nani walikataa.
baadaye wakakubali wa China wakakubali na kwa sacrifice kubwa wakati ule na teknolojia yenyewe ilikuwa bado iko chini sana, lakini wa China wakakubali ikajengwa reli ya Tazara. Utaona ni ule imani kwamba tunapaswa kuwa kitu kimoja, tunapaswa kusaidiana, tunapaswa kuhudumiana, tunapaswa ku, na ndio maana hii reli kwa jina lingine inaitwa reli ya ukombozi, kwa sababu pia ilitumika kusaidia ukombozi kusini mwa bara la Afrika. Kwa hiyo huyu ni Mwafrika halisi ambaye aliamini Zambia kuwa huru peke yake haitoshi, inabidi bara zima la Afrika liwe huru. Akaamini hivyo, akaishi katika hiyo, na alama za imani yake na kuishi kwake katika kuamini hayo zipo, na sina shaka ukienda Zambia utakuta alama za makambi yale. Na ndio maana ukiyasikia maneno ya Rais Ramaphosa wa Afrika Kusini ni maneno mazito, anamuomboleza mtu ambaye anajua kwamba ulikuwa ni moyo wa ukombozi wa nchi kama Afrika ya Kusini. Naam, bwana Amina, kuna hili swala la bwana Kaunda kuwa madarakani, Rais Kaunda kuwa madarakani kwa miaka mingi tu, manake kutoka mwaka wa 64 hadi 91 ilikuwa miaka mingi, na kuna wakati kwamba kulikuwa na malalamiko kwamba Zambia ilikuwa inaingia katika mfumo wa udikteta wakati wake, na kukawa na shinikizo wakati huo kwa nchi nyingi za Afrika kutoka nje zikubali mfumo wa vyama vingi vya kisiasa, ndio uchaguzi ukaitishwa ghafla mwaka 1991. Hapo unaona kama ulikuwa ni upungufu ama namna gani? Kwa sababu alikuwa rafiki ya Nyerere, Nyerere alipoona hali si nzuri yeye aliondoka mwaka wa 85. Na huyu bwana akakaa paka mwaka 1991. Unasemaje? Nafikiri kutokana na wakati wao, hiyo ndio ilikuwa ni mtindo wa utendekaji ama uongozi wa serikali katika ulimwengu mzima na si Afrika peke yake. Na jambo moja katika historia ambayo tulisahau ni kwamba hii ni push ya kuwa na vyama vingi katika Afrika ilitokana na kuanguka kwa ile nguzo ya Berlin, yani the collapse of the Berlin Wall, baada ya siasa za baridi baina ya Marekani na Urusi kuvunjika, ikawa tena mfumo wa kisiasa ulimwenguni umejuka. Makundi yale ya upande wa magharibi na makundi yale ya upande wa mashariki yakawa yamevunjwa na kubadilika kwa hali za siasa ulimwenguni, yani kuondoka ile Cold War. Sasa katika harakati ya kutaka kujitoa na majukumu ya kuamua viongozi wa kidikteta katika ulimwengu na sehemu mbalimbali, ndio serikali kama vile za Marekani zikaitikia mwito wa wanaharakati wa kisiasa wa kutaka kuwe na multi-party politics. Lakini hili si jambo ambalo kwamba walikuwa wakiliweka kipaumbele wakati kulipokuwa na ile Cold War baina ya East na West. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere, Mzee Kaunda, wote hao walitawala katika nyakati ambazo kwamba kulikuwa na chama tawala kimoja katika nchi. Kitu muhimu kilichofanya wao ambao ni tofauti na nchi zingine za Afrika ni kwamba walipohisi kwamba kuna umuhimu wa kuleta mabadiliko ama kuna umuhimu wa kuleta fikra tofauti za kupeleka mbele hatamu za kisiasa katika nchi zao, walizikubali. Mwalimu Nyerere alikubali multi-party, na japokuwa CCM imezidi kuendelea, lakini kukawa kuna upinzani ndani nchi. Rais Kaunda naye baada ya kutawala katika style ya one party state ama dictatorship, naye ilipokuwa wakati wa multi-party alikubali, na aliposhindwa akatoa uongozi. Sasa yeye ni tofauti sana ukimwangalia, ukimpima na viongozi wengine na nchi zingine za Afrika, ni kwamba hakuchukua mvutano huu wa kisiasa kuwa sababu ya kuiangamiza nchi yake. Tuna mifano mingi katika Afrika ambapo imeangamia kiuchumi, imeangamia kisiasa kutokana na kutokubali kwa viongozi wa nchi zile kupokea mabadiliko ya kisiasa yaliyotokea katika wakati ule. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba
nia zake zilikuwa njema, japokuwa mwanadamu akosi mikasoro katika maisha yake na katika utawala wake, nia zake zilikuwa njema. Na hata alipoondoka katika utawala alikuwa ni mfano bora kwa watu wengine kuigwa katika Afrika. Lakini kitu kimoja ambacho nataka kuangazia kwamba kuongoza kwa kiroho ilikuwa si matakwa ama kujitekeleza matakwa yake binafsi, kwa sababu hata alipotoka kwenye rais Kaunda alikuwa hana nyumba yake binafsi. Na tunakumbuka kwamba katika historia kwamba ile Rwanda alikuwa akikaa pia alitolewa na yule alichukua mamlaka baadaye, yani Frederick Chiluba. Kwa hiyo si mtu ambaye alitumia uongozi kusajinia lali ama kujikusanyia utajiri, lakini alikuwa na hamu ya kujaribu kugeuza maisha ya watu wake kulingana na kipimo cha uongozi wake kwa wakati ule. Naam, asante sana. Huyu amekuwa ni Amin Mwidau kutoka maeneo ya Canada kule Toronto, na vile vile tunaye ndugu Nape na huyu ni mbunge wa Mtama kule Tanzania na ni CCM Damu. Mimi ni Paul Abiso, tunachukua mapumziko mafupi alafu tutakuja baadaye kuangalia maisha ya Kaunda hususan baada ya kuondoka madarakani na hali ilivyokuwa na mchango wake bado katika juhudi za nchi za Afrika.